Shule haikuwa ya bweni, ila kutokana na umbali wa makazi yetu yalipokuwa mpaka shuleni ikatulazimu wanafunzi kupanga. Maisha yalikuwa mazuri kwa upande wangu, kwani ingawa wazazi hawakunipa fedha za matumizi ya kutosha, Alex alinipa. Hata hivyo walimu wengi wa kiume walikuwa wanavutiwa sana na mimi pale shuleni, kwa hivyo nao pia wakawa wananipa tu, na mimi hata sikuwa nakataa kuchukua. Ingawa ni yao nilikuwa naifahamu wazi kabisa kwamba si nzuri. Hakuna kitu cha mwanaume wangu kinaenda bure. Hayo ndio yalikuwa ni mawazo yangu akilini mwangu na maonyo ya wazazi wangu tu kuhusu wanaume. Kuna wakati Alex alikuwa anafunga safari na kuja kuniona shuleni. Nilikuwa namhudumia kama vile mkewe. Safari moja alipokuwa amefika kuniona, akaniletea simu ndogo na line ya mtandao wa Vodacom ambao ndio ulikuwa mtandao pekee unaotoa huduma za simu kule kwetu. Tukaanza kuwasiliana kila jioni mara baada ya masomo. Bado nilikuwa nasumbuliwa sana na wanaume wengine shuleni wakiwemo walimu wangu. Nilikuwa na msimamo thabiti kwani sikutaka kabisa kumvunjia heshima Alex. Pale shuleni siku ya Ijumaa huaga ni siku fupi sana, kwani huaga kuna ratiba ya kusali na kila watu kwa kadri ya dini yao. Baada ya vipindi nikaitwa ofisini kwa mkuu wa shule. Nilikuwa na hofu, ingawa kiuhalisia sikufahamu dhumuni la kuitwa kwangu lilikuwa nini. Mwalimu mkuu wetu alikuwa anaitwa Clarence. Alikuwa mfupi kwa muonekano lakini mkali sana kila mara tulipokuwa tunazembea pale shuleni. Kuitwa na mwalimu huyo kulinifanya mimi nijiulize maswali mengi sana. Makosa yangu ya zamani ambayo mpaka sasa hivi nilikuwa nayafahamu wazi kabisa. Nilipofika mlangoni mbele ya ofisi yake, nikabisha hodi na kugonga mlango mara mbili. Gongong. Kisha akaniruhusu kuingia. Nikamwomba kama anaweza kukaa kitini. Mara baada ya kumsalimu akaniruhusu kukaa kwenye viti ambavyo vilikuwa viko mbele ya meza yake. Bila hiana wala kukoea nikaa nimekaa kwenye kile kiti kimoja hapo. Samani mwalimu, kuna mwanafunzi amenitaarifu kwamba ulimwagiza niite. Niliacha mazungumzo kwa mtindo huo. Ni kweli nimekuita hapa kwa sababu maalum, alijibu mwalimu Clarence. Ilishangaza sana ni sababu gani maalum ambayo inaweza kumfanya mwalimu huyo aniite mimi ofisini kwa maongezi. Sikuwa mtu wa pekee sana hata hivyo, kwani bado nilikuwa mwanafunzi tu. Nilikuwa katika mawazo ya mwalimu akaendelea kusema, "Mariam, naomba utakayoongea ndani ya baki mumu. Asijue mtu yote ile, maana kama akijua yote ile utapata shida kubwa sana." Nilibaki katika mshangao, lakini ni yake nilikuwa nimeanza kuhisi kwani wanaume wengi walikuwa wananitongoza, hasa wale wenye wake zao walikuwa wakisema kama yeye. Sawa mwalimu, mimi sitaweza kumwambia mtu yote yule. Nilijibu kwa uoga kutokana na kutambua kwamba ni yake hata kabla hajaniambia. Mariam, nakupenda sana. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana na sasa naona kabisa siwezi kujizuia. Naomba unikubalie niwe mpenzi wako. Ukinikubalia utaishi maisha ya raha sana hapa shuleni. Aliongea kwa msisitizo sana huku akiwa hana chembe ya masiara. Alitoka kwenye kiti chake na kuja sehemu ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Nikawa natemeka tu. Kwani pamoja na ufupi wake alikuwa anaonekana ni mtu mwenye nguvu kutokana na misuli ambayo alikuwa amejenga mwilini mwake. Niliwaza mambo mengi sana kwa wakati mmoja ambayo sikuwa na majibu yake. Mariam aliita, "Abe mwalimu." Nikaitika, "Usiniite mwalimu bwana. Niite Clarence." Sawa, sikuweza kupinga. "Naomba ukubali ombi langu basi." Alizungumza Clarence. "Sawa Clarence." Nilikubali si kwa kuwa nilikuwa nampenda, ila kwa wakati huu nilikuwa nahitaji zaidi fedha zake yeye. Akanibusu kwenye papi za midomo yangu kisha akanipatia fedha kiasi cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Akaniahidi kwamba nitapata vyema vingi sana nikiendelea kuwa karibu yake. Sikujali kuuliza kama alikuwa na mke au sivyo, kwani sikusikia hata siku moja kwa yote yule kwamba mwalimu wetu mkuu ana mwanamke. Maisha yakaendelea kuwa mazuri sana na wazazi wakawa na shangaa sana, kwani tangu nimeanza shule sikuwahi kuomba fedha ya matumizi. Lakini hawakuwa na nguvu ya kuhoji kwa wakati huu, kwani hata kama ningewaomba wangeitoa wapi? Walikuwa maskini ambao walichekwa na kudharauliwa na kila mtu kijijini. Mahusiano yangu na mkuu wa shule yalipamba moto. Ingawa nilijitahidi kufanya yao ya uficho sana. Ilikuwa lazima hivyo, kwani bila kufanya hivyo ingelikuwa ni hatari sana kwa upande wake na wangu pia. Nani ambaye anataka kufungwa miaka 30 jela kisa mwanamke? Alikuwa wakati mwingine anakuja getoni kwangu kwa uficho sana, hasa nyakati za usiku. Na kwa wakati huo tulikuwa tunafanya kila kitu kana kwamba tulikuwa mume na mke. Nilimfanyia kwa kiwango fulani hivi kama ninavyomtendaga Alex, ila mengine sikufanya kwa kuwa nilikuwa naona kinyaa. Kuna likizo nilipata nikiwa nipo kidato cha 3, likizo ya mwishoni mwa mwaka. Nikarudi nyumbani kama kawaida, na wakati huu nilikuwa naonekanika kama binti mkubwa tu. Kila nitazama nilikuwa natamani kabisa kunipata kama ilivyokuwa zamani wakati wa bare yangu. Pengine wangejaribu bahati yao wangeweza kunipata kila mtu kwa wakati wake. Cha msingi wawe na pesa tu. Wadogo zangu walikuwa wananipenda sana.
Nilikuwa napenda kuwaona wakiwa na furaha kila siku. Nilikuwa na wajali sana. Niliwanunulia nguo nzuri na viatu vizuri ambavyo walikuwa wanavipenda. Wazungu wakati huo walikuwa wameamua kuniacha nitende tu kadri nipendavyo. Maana walikuwa wamenionya mara nyingi sana juu ya tabia yangu mbaya ambayo ilikuwa inaonekanika wazi machoni pao kutokana na uzoefu wao wa maisha. Maonyo yao yalikuwa kweli, lakini sikuwasikiliza. Hawakufahamu kama Alex alikuwa ndiye mwanaume aliyekuwa ananipa kiburi. Safari zake za kuja nyumbani hazikukatika. Hawakumdhania kwa ubaya, kwani mbele yao alikuwa anaonyesha kuwa ni mnyofu sana. Wakati alikuwa haachi kuleta zawadi mbalimbali nyumbani, na mimi nikawa nimepumbazwa kabisa na ukarimu wake huo bila hata kujua kwamba pengine alikuwa ananitega tu ili nimpende zaidi. Mawasiliano na Clarence ya kukoma pia. Alikuwa daima ananiambia kwamba amenikumbuka. Amekumbuka yote tulikuwa tunayafanya na hata ofisini kwake pia. Na usiku ukawa daima mfupi kwangu, kwani sikuacha kabisa kuzungumza na watu, hasa jinsia ya kiume, kupitia simu yangu. Wakati huu hakuna kitu nilikuwa nashauriwa na kuelewa. Kila jambo ambalo nilikuwa nashauriwa nilikuwa naona kama naonewa. Nilikuwa naonewa tu. Sikuwa kama nasikia la mkuu. Nitajisikiaje la mkuu na wakati huo napata haraza dunia bana wewe? Maisha yenyewe mafupi, nani ambaye anapenda tabu? Hayo daima ndio kama maneno yangu ya kujifariji. Chuki dhidi ya mama ilikuwa daima inaonekanika katika matendo yangu. Hakuna jambo ambalo alikuwa akiniagiza nikatenda, hata kwa 60% tu. Hakuna hata moja. Lakini mama hakunikatia tamaa. Alikuwa wakati mwingine kwa siri sana alikuwa analia kwa ajili yangu, ingawa hakuwahi kujutia kunizaa mimi. Hata kama angejutia, mimi sikuchagua kuzaliwa. Wao wenyewe ndio walikuwa wamepanga mipango yao kunileta mimi mbao duniani pasipo ridhaa yangu. Ni kwa vile tu sikuwa na ujasiri wa kwenda mahakamani, labda ningewashtaki kwa kosa la kunizaa bila mimi kupenda. Jumamosi fulani hivi baada ya chakula cha mchana nikaenda kazini kwa Alex. Sikumkuta, lakini kibanda chake cha chips kilikuwa wazi tu. Nikaingia humo ndani, nikachagua sehemu ya kukaa, nikakaa huko nikiwa namsubiri. Pamoja na kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa daima ananipa fedha mara kadhaa, na mimi nilikuwa nikimbebea zawadi kuonesha walau kwamba namjali. Na leo ilikuwa ni miongoni mwa siku hizo. Nilimnunulia saa nzuri sana, maana siku hiyo ilikuwa ni siku ya mnada pia kijini kwetu. Kilichonishangaza ni yeye kutokuwepo ofisini kwa muda ule ambapo kwa kawaida wateja huaga ni wengi sana. Kwa muda wote niliokuwa nimekaa pale ndani, kila mtu alikuwa anamuulizia muuza chipsi, wala hakuna jibu la pekee alikuwa amelipata kutoka kwangu. Zaidi tu nilikuwa nimewajibu kwamba hayupo, angerudi muda so mrefu. Baada kufikiria kwa muda, nikaamua kujiongeza kwa kuwa viazi vilikuwepo pale tayari, vilikuwa vimeandaliwa, nikaanza kuwauzia watu chipsi. Kwa ni uzoefu wa kuziandaa chipsi mpaka kufikia hatua ya kuliwa niliupata kwake yeye mwenyewe. Mpaka jioni nilikuwa bado hajafika. Niuza sana siku hiyo, labda pengine wengi walikuwa wakinunua tu kwa kuwa walikuwa wameona mwanamke mrembo anauza. Asilimia kubwa manunuzi siku hiyo walikuwa ni wanaume, na kwa hakika walikuwa wakinisumbua kunichombeza hivi. Sikujali hata hivyo. Nikaendelea na kazi yangu mpaka jioni, ndipo Alex akaja. Nikampatia mauzo yote ya siku hiyo. Mimi sikumwibia hata shilingi moja. Nilikuwa nampenda, nikapaki mwaminifu tu kwake. Kwa kumwona tunajua kwamba yuko sawa, kwani hakunichangamkia kama siku nyingine. Neno pekee aloniambia ni kwamba anajutia kwa nini hakunifahamu mapema. Binafsi nilifurahi sana kuambiwa hivyo, lakini nikawa nawaza tena, alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba anajutia kwamba kwa nini hakunifahamu mapema? Hii inamaanisha nini Alex? Nikamuuliza. Namaanisha kwamba ni mwanamke mpambanaji sana. Ni tofauti kabisa na wanawake wengine niliowahi kukutana nao kabla yako wewe. Wengi sio waaminifu na wala sio wapambanaji kama ulivyo wewe. Aliniambia hayo Alex huko akiwa na nitazama machoni. Nikafurahi na kujinamia tu chini, ila hata hivyo moyo wangu ulikuwa mzito sana kuamini maneno yake. Sikuwa sawa. Nikawaza kama nasatitiwa. Alex aliniamuru rudi nyumbani tena kwa sauti kavu kabisa, bila kuniaga vizuri kama ambavyo daima alizoea kufanya hivyo, na zaidi akaniambia kwamba nisiende pale tena bila kumpa taarifa. Aliongea kumaanisha, na mimi ikabidi nimuelewe tu. Nampenda. Neno lake ni amri kwangu, lakini kwa nini? Nilijisemea na kujiuliza tu moyoni mwangu. Niliondoka nikiwa mnyonge na mchovu, sikuelewa sababu hasa ilikuwa imemfanya anibadilike kiasi kile nini. Usiku nilimtumia ujumbe mfupi lakini hakujibu, nikamtumia zaidi lakini hata hivyo hakujibu. Nikampigia simu hakupokea. Nikampigia tena akakata na akawa hapatikani tena. Mwanamume sijui kakumbwa na nini, inakuwaje anaanza kunifanyia yote? Amempata mwanamke mwingine nje ya mimi. Amebadilika sana kwa nini? Nikisema mwenyewe na kujiuliza nafsi yangu kwa manunguniko sana. Nilizoea kusikia kwa watu tu kama mapenzi yanauma, ila mimi nilikuwa sijaonja ladha ya maumivu.
Nilikuwa nasikia watu wakiwa wanajiapiza kwamba hawatapenda tena, sikuelewa sababu, ila taratibu nikaanza kuelewa. Siku ya kwanza ikapita, hatimaye wiki nzima sikufanikiwa kumuona Alex. Sio kwenye simu yake wala hata pale anapouzia chips. Nilihangaika sana moyoni, nilikonda mno. Nampenda Alex na hilo liko wazi, ila sikuwahi kumuona mpaka shule inafungua. Shuleni nilikosa raha. Ingawa bado Clarence hakuacha kutia mguu wake getoni kwangu, sikuwa na raha hata kidogo, na hilo niliona yeye. Akaniuliza babu, wala hata sikutaka kumwambia kwa kuwa sikuona haja ya kufanya hivyo. Mapenzi yanauma nyie. Masomo kidato cha 4 yalikuwa magumu sana kwangu, kwani wakati huu ambapo mawazo yalikuwa yakinizidia sana. Nilimkumbuka Alex kwa maana halisi, na muda wote nilikuwa nausubiria tu wala hata ujumbe wake. Jumapili sikuwahi kukosa kanisani, na daima padri alipokuwa kihubiri sikuwahi kuona kama mahubiri alikuwa ananihusu mimi. Niliwaelekezea mahubiri yao walikuwa wananisema, ingawa kimsingi alikuwa ananihusu mimi pia. Mitarafu kukomunika, daima nilikuwa mstari wa mbele, ingawa kimsingi sikustahili. Usiku wa Jumamosi nilikesha nafanya uasherati, na asubuhi kwenye misa niko mstari wa mbele kupokea mwili wa Kristo. Kitambo kidogo baadaye sikuwa mtu wa sala tena, na wala sikuona umuhimu wa kusali. Ningali shule nikaacha kwenda kanisani. Nilikuwa chumbani siku moja hivi, ingawa sikumbuki ilikuwa ni lini, alikuja Clarence na akawa anataka nimfanyie kama daima ambavyo alikuwa amezoea. Siku hiyo nafsi iligoma kabisa, lakini alinisisitiza mno huku akiwa analia machozi, kabidi nimkubalie tu na kumtemezea haja yake. Roho iladhi lakini mwili udhaifu. Kwa kukubaliana na nia yake nilifanya kosa kubwa sana. Sikuelewa kama kweli nilifanya kosa la namna hiyo mimi mwenyewe kwa kutokusikiliza sauti yangu ya ndani ambayo ilikuwa nikataza kufanya kitendo hicho, au Clarence ndiye alikuwa amefanya makosa kwa kushindwa kunielewa kwamba siko tayari. Tulikuwa katika hekaheka hapa na pale, kumbe bila kujua chumba changu kilikuwa kimezungukwa na watu wengi, wote wakitaka Clarence atoke mle chumbani. Lilikuwa fumanizi. Toka humo ndani au tubomoe nyumba hii hapa, ni sentensi ambayo ilikuwa inasikika zaidi huko nje. Mwalimu Clarence alichanganyikiwa sana. Mimi nilichanganyikiwa zaidi, kwani sikuelewa hatima yangu ingelikuwa ni ipi pale shuleni na mtaani. Nilivaa nguo zangu haraka na Clarence vile vile na kwenda kufungua mlango. Clarence alitoka kama risasi na kukimbia, watu wakawa wanamfukuzia kwa nyuma. Ndani kwangu aliingia mwanamke ambaye kwa kumkadiria tu alikuwa ni miaka 40 hivi. Alikuwa na wasichana wengine wenye lika kama langu tu, ambao kwa kuwatazama walikuwa labda watoto wake. Walinishusha kipigo bila huruma. Ninachokumbuka ni kwamba niliamka nikiwa niko hospitalini. Nilikuwa chini ya uangalizi maalum wa madaktari. Jioni alikuja Clarence kuniona. Sikutaka kabisa hata kumsikia. Nilikuwa nimechukia sana kwa nia kuniambia kama alikuwa na mke. Ulikuwa ni ujinga wangu tu kufikiria mwanaume kama yeye aliwezaje kukosa mke. Alinisimulia yote aliyokuwa ametokea mpaka leo kwa salama. Kifupi ni kwamba aliwapa rushwa askari na kuimaliza kesi yake kwa kujihusisha na mahusiano na mwanafunzi wake. Si kwa mimi tu, kumbe alikuwa na wengine wengi tu. Kisirani changu na mkewe hakikuisha. Kwa nini anipige ili hadi sikuwahi mshawishi mmewe? Kwa nini nipige wakati mmewe ndiye alikuwa anapaswa kuwajibishwa? Mtalipa tu siku moja. Hasira zilizidi kipimo. Ni kwa wakati ndipo nianza kukumbuka mafundisho ya mama, kwa tayari ulimwengu ulikuwa umeshaanza kunifunza upande wake wa pili. Nilikuwa nimeanza kuvunjika kwa taratibu. Ulimwengu ukanifunza kwamba kila neno lina kinyume chake, tena kwa vitendo na bila chembe ya huruma. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, nikawa nimeendelea na shule kama kawaida. Nilikuwa mwenye aibu kubwa sana shuleni, kwani sasa kila mtu alijua kwamba nilikuwa na mahusiano na mkuu wa shule. Kila mwanafunzi alikuwa anazungumza kuhusu mimi. Walimu nao hawakuwa nyuma. Wakati naenda shule, wazazi wangu walikuwa wameniasa kwamba nisije nikaungana na makundi mabaya, lakini kwa wakati mimi nikawa ndo kundi baya ambalo wanafunzi wengine wote hawakupaswa kuungana na mimi. Awali ilikuwa ngumu kwangu kuzoea, lakini baadaye nikazoea. Waseme au wasiseme yote ni sawa tu. Mariamu sasa hakuwa kama yule wa zamani. Hakuna mwalimu ambaye sikulala naye pale shuleni. Kila mwanafunzi ambaye alikuwa anahitaji nilimpatia huduma. Si kwa sababu eti nilikuwa nahitaji fedha, bali kwa sababu nilikuwa kama nimeathirika vile. Siku yangu isingeweza kupita vyema bila kufanya kitendo hicho. Na dhamiri yangu ilikuwa imekufa kabisa yani. Sikuwa na imani kabisa katika Mungu. Kifupi naweza kusema kwamba nilikuwa kama nimekata tamaa ya maisha.
Baada ya kufanya mtihani kidato cha 4, nikarudi zangu tena nyumbani kwa wazazi wangu. Sikuwa na wakati na kufaulu, kwani sikutilia mkazo sana masomo yangu zaidi ya hisia zangu tu ambazo zilikuwa zinaniendesha sana. Hisia ambazo niliziruhusu ziamue hatima ya maisha yangu. Mpaka nahitimu kidato cha 4, hakuna mbinu ya kuzuia ujauzito ambayo nilikuwa sifahamu. Nilikuwa mbobevu katika mitindo mingi tu ya kufanya tendo hilo ambalo kwa hakika kadri ya dini ilikuwa ni dhambi isipokuwa tu kwangu mimi Mariam. Kuna wakati nilijilaumu sana, lakini wakati mwingine nikawa najipa faraja. Kwani nani hana dhambi bwana? Hakuna mkamilifu chini ya jua. Nilitukio la kufanywa shuleni wakati ule nilidhani kwamba halikujulikana kwa wazazi, kumbe walikuwa wanajua, na kwa wakati baba mwenyewe aliongea na mimi kuhusu habari hizo.